Unapotembelea makumbusho ya Mtwa Mkwava Mkwavinyika, utaweza kuona vitu vingi. Na pia ni kwambie, unafika kwa kutembea kwa miguu, unaweza ukafika kwa baskeri, unaweza ukafika kwa pikipiki, lakini vile vile unaweza kufika kwa magari. Ni eneo linalofikika kwa urahisi mno. Lakini unapokuja katika makumbusho hii, tuna makaburi ya machifu ambao wao waliweza kukua ka utawala wao kwa vipindi tofauti tofauti. Ndani ya makumbusho yetu utaweza kuona vyungu ambavyo vilitengenezwa tangu miaka ya 1800. Utaweza kuona silaha zilizotumika katika vita vya Mtwa Mkwava Mkwavinyika, kwa maana ya vita ya mara ya kwanza na vita ya mara ya pili dhidi ya Wajerumani. Vile vile utaweza kuona Mkwawa jinsi gani aliweza kutengeneza silaha zake kwa mikono, na hata aliweza kutengeneza bunduki aina ya gogole. Lahasha, namna ya utamaduni wao waliokuwa wakiutumia: ngoma za asili, vyungu, maandishi ambayo alikuwa anaweza kuandika. Utashangaa hakwenda darasa lolote, lakini aliweza kuandika kwa utamaduni wa maandishi ya Kiarabu. Lakini pia utaweza kuona fuu lake mwenyewe. Hiki ni kitu hadhim sana, kwa sababu ni hagarabu kuweza kuona fuu la mwanadamu katika jinsi lilivyoweza kuhifadhiwa. Lakini kikubwa, tunakaribisha familia, ndugu na jamaa, kwa sababu wanapofika hapa unaweza kupata faida ya kupata elimu, lakini faida ya kufanya utalii, lakini vile vile kuchangia pato la taifa yetu. Baada ya kupigana na Wangoni, Ndesarasi huyu alipewa majina yafuatayo. Aliitwa Mtwa Mkwava Mkwavinyika Mahinya Mkali Kuvagos Kuvadala Tage Matenengo ni Mganga Serigamba. Na wengi walifeli kusema Mtwa Mkwava Mkwavinyika, ndiyo wakaita Mtwa au Mkwawa. Lakini alisi ni Mtwa Mkwava Mkwavinyika. Ukisema Mtwa maana yake ni mtawala. Mkwava Mkwavinyika, the conqueror, mtekaji, mtekanyika. Mkali Kuvagos Kuvadala, alikuwa mkali sana kwa wanaume, mpole sana kwa kina mama. Na yeye alikuwa ni mtu aliyeshindikana. Hakuna kitakachoweza kumdhuru kwa namna walivyoamini, labda kiwe kimetoka mbinguni.